Chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Embu siku ya leo tuliweza kuandaa hafla ambayo kwaya walikuwa wanasherehekea siku ama kusherehekea siku ambayo wanachama wake mwaka wenye watakuwa wanaondoka. Pia chama hicho kinasherehekea miaka 4 tangia kuanzishwa. Wanachama wake pia wataweza kupata vyeti ambavyo ni vya mwaka wa nne. Itakumbukwa pia kuwa siku ya leo wanakamati wanawaongeza wakati wanafunzi wote hususan waenzi na wasomi wa lugha ya Kiswahili kuweza kujumuika nao ndiposa wakaweza kukuza Kiswahili kwa pamoja. Yote 9:10 ilipofika kuwa lugha ya Kiswahili ina tija yake. Majina nimesema kama nilivyo yasema, mimi ni mwaka wa 3 nafanya somo la historia na dini. Shukrani.